Wasi katika ligi ya Cardinal Otunga imeiya Bungeria ya Kitutu Chache South ni klabu ya Shabana kiagendelea marigania ye anamona wasi wiki mena nokia ba Gerrit Courage Jumamosi ni klabu kirigi ya Sofapaka imeiya kaunti ya Nairobi anamona sigeti kiriagia Dandora omo coach wa klabu ya Gasami Omolo Pamuzo ni gatebri ni klabu ya kiringo kirangi kigma wachukua na kiangonyo kerechi point isato chingencho anamona kira wachukonyo na ni klabu ya kiga gia Sofapaka ya kusomigo na zile kaya ziko tieno waroboti oru wikiranu. Klabu ya Shabana ikuwe kukosoria asili gemba ukimu ime ya Kenya FKF Premier League. Nikubano kekendete kwe robia. Wasiweke meno kiambo kiri tukure Jumamosi ni klabu ya Sofapaka. Itukure ya rasimirubi ya basigeti kiri ya Cardinal Otunga. Nikubano coach Sami Omolo Pamuzo. Anyara kusangane mezeta ya chikosori. Abuwa satebile ngani kwa bero beri kwa ikiranu. Anenema giga yukutuwa mutimoko weo ikia yemo. Abuwa ikasateba ngai kenene ni gara chikurenda tanyonsi kwa. No, naweza sema tumejipanga vizuri. Kwanza tumekuwa na wiki moja off, na kwa hii wiki kuna vitu nimekuwa najaribu kufanya za team, na sana sana upande wa kuzuia, na especially back four nimefanya nao vile nafaa. Boygo Pamuzo niga kwa nire imina nabita tebi ya itire abu asanyira kubaga konyoro wabu ya simina nabibere na konyori draw AMO na igo kukura nichi pointi isano na ibere echuchanyira kubaga chukuba ikemerongibere na isano. Manake unaona hizi mechi tunaenda kuface mazee, sitaki ati tuna concede goals especially cheap goals. Sasa nimekuwa na work kwa hiyo back four, alafu na team vile naweza defend, na hapo hapo bado vile team inaenda mbele, maybe kufunga kwa attack. Tumefanya kazi sana kwa hii wiki imepita. Nikakuwa ni klabu ya Sofapaka ikibara chikoso na kero kiri tukurire Jumamosi klabu ikiga kosomiwa na zileka ya ziko tieno. Ujua tabiri kwa mwa coach wa mwanyi obonene. Sofapaka ni timu nzuri, wako na coach mzuri, lakini pia vile vile sisi kwa sasa tuko kwa form sawa. Niko akikuwa ni klabu ya kiga Sofapaka ngakiabere gitariko korabia ikiabu ikana ni klabu ya Shabana anenema giga ya klabu ya kiga Sofapaka kuikorwa chikorinye na police sikimana na kiabu ya eta. Hizi timu mbili sasa Sofapaka wamekuwa fanyi vizuri, wamefungwa na FC Leopards. Walifungwa na police, sorry, bao nne. So atujui itakuwa vipi, lakini anytime umefungwa, sisi tumekuwa kwa hiyo situation, tunajua uwaganye inaleta pressure sana na tension kwa timu. Sisi vile vile sasa enye mechi zetu zimekuwa sawa. Mechi tatu tumepata matokeo nzuri, so inatupatia ile confidence. So unajua ni mechi tutajituma sana, lakini lazima tufanye zile vitu zitafanya tushinde mechi. Kama kuchukua chances zetu. Hapo kasore mna Lesson Kavuji ni gobara chikubara sikibana na ikiga. Arene magiga yoko nyona injere sikibana na gia ita. Unapata hii wiki Kavuji aliumia. So niko sure maybe sitakuwa na Jumamosi. Na ni mchezaji pia tumekuwa tunategemea sana. Nikobo iko Pamuzo anyere kubaga gotebanga Shabana terewe chiko ikakurwa siligi ya Kenya Premier League na boigo niga sisi sunigo chabara toka siligi yu. No, mimi kivyangu mimi nikikwambia ukiona nasimama hapa niko sure sana sisi next season tutakuwa KPL, na ni sisi tuendeleze hii form tumekuwa nayo kwa sasa. Tuna need tu kupata points tatu dhidi ya Sofapaka, then tutakuwa tunawaruka, then dhidi ya Gor Mahia maybe hata tukiweza piga draw, maybe hiyo ni away, hiyo tutapanga, then tutakuwa tunatoka pale chini, lakini cha maana kwanza ni Sofapaka. Kabanoni kwa Shabana bibwa 3315 na kabere redi ya kabere gucio mwairi no bomo bwe chipointe mwanongebere na isano yemo inse ya muhoroni au barasiri bagari 15 na rimo kefonengo bosire eta ya TV.